Okay. Now, before I go into my main teaching today, kabla nienda katika mafundisho yangu ya leo, I want to say something very important. Nataka niseme kitu cha muhimu sana. It's more important that we follow God and do what pleases the Lord. Ni muhimu sana kumfuata Mungu na kufanya yale yanayompendeza Mungu. Than to have a large church. Kuliko kuwa na kanisa kubwa. Or have a strong power of the Holy Spirit when we pray for people. Ama kuwe na uwezo mkubwa wa nguvu za Mungu tunapoombea watu. Because very often people could pay attention to how large a church is. Maana watu wanaweza angalia waone jinsi vile kanisa letu ni kubwa. Or how when they pray for people they really experience a strong work of the Holy Spirit. Ama wanapoombea wanahisi uwepo mkubwa wa Roho Mtakatifu. It's more important that what our heart and our life it's and our ministry is all pleasing to God. Ni ya nguvu sana na kiafya kwamba kama huduma yetu yote inampendeza Mungu. Now to please God actually is not difficult at all. Kumpendeza Mungu sio ngumu vile. To please God is just to say, Lord, if I have any sin, please forgive me. Kumpendeza Mungu ni kusema tu Bwana kama niko na dhambi nyingine yoyote nisamehe. Help me to change. Nisaidie kubadilika. And then examine our life and what we do. Na chunguze maisha yetu na chenye tunafanya. And we can ask people. Na tunaweza ulizia watu. Is there any way that I'm not following God? Kama wanamfuata Mungu ama la. And so that's the first part to handle our sins. Kitu ya kwanza ni kushughulikia dhambi zetu. And then the next is to have a good relationship with God. Ya pili ni kuwa na ushirikiano wa karibu na Mungu. And say, God, it's most important that I have this relationship with you. Nasema Mungu wewe ni dhahiri ili ya kwamba niwe na uhusiano pamoja nawe. Then I love you. Nitakupenda. Then I obey you. Nitakutii. Then I want to do things that pleases you. Na nitafanya mambo ambayo yanakupendeza. And that's more important than anything. Na hiyo ni muhimu sana kuliko kitu chochote kile. And then when we serve God, na sasa tunapomtumikia Mungu, we say, Lord, I don't look for results. No, nasema kwamba Mungu sitaki tu majibu. Now even good results is good. Na majibu mazuri ni mazuri tena. But we don't see that as a test of our life. Na hii hatuioni kama mfano wa maisha yetu. Even if our ministry is not big, hata kama huduma yetu sio kubwa, it doesn't matter. Haijalishi. So long as I try my best to serve God, sasa najaribu jinsi niwezavyo kumtumikia Mungu. Whenever I see anyone, basi zile naona mtu yeyote, I'm trying to bless them. Natamani kuwabariki. Of course I'll ask God to guide me how to do my ministry better and more efficiently. Na zaidi ya yote namuuliza jinsi ya kunisaidia kufanya huduma yangu vyema zaidi. But it's most important that I'm pleasing God. Lakini ni ya muhimu sana nampendeza Mungu. And now in that way that our direction is correct. Katika hiyo njia yetu iko sawa. Now yesterday after the meeting someone talked to me. Bejana baada ya mkutano mtu alinena na mimi. And talk about how she has done something started a school. Akanieleza jinsi vile ameanza shule. And then her family members stole that school from her. Na watu wa jamii yake wakaiba hiyo shule kutoka kwake. Now, sometimes Christians do things like that. Wakati mwingine wa Kristo fanya mambo kama hayo. And they did not think about what God, what God thinks about it. Na wafikiri jinsi vile Mungu anayofikiria kuhusu hiyo. If we do anything that this makes the Lord unhappy. Na kama tunaweza fanya kitu ambacho kinamfanya Mungu asifurahie. That we hurt someone's ministry. Tunakwaza huduma ya mtu. Hurt someone's heart. Tunakwaza maisha ya mtu. God doesn't like that. Mungu hapendi hiyo. Even though we do a lot of good things. Hata kama tutatenda mambo mazuri. It doesn't cover our sins here. Hiyo haifuniki dhambi zetu hapa. Now some of the problems we need to face are shida zenye inatakana tukumbane nazo ni first whether we really love God above all things. Kama tunampenda Mungu kuliko vitu vingine vyote. Love God more than our ministry. Penda Mungu zaidi ya huduma. And then be honest to people and to be kind to people. Na kuwa wazi kwa watu na ukuwe mtu wa kuwadhamini. And most importantly whether we treat our spouse our family member with love.
Na zaidi ya yote tukishirikiana katika jamii yetu kama tunawatunza vyema na watoto wetu. And then when we do ministry, do we want to bless people? Na tunapotenda huduma tunabariki watu. Or want to steal people from other churches? Ama tunataka tuibe washirika kutoka kwa makanisa zingine. So we want to examine our life. Lazima natakana tujichunguze maisha yetu. And then if everything we do is to please God and to follow God's way. Na kama kazi yetu ni kumpendeza Mungu na kufuata njia ya Mungu. Then what we're building on the foundation of Jesus will stay. Na tunajenga sasa tunajenga katika msingi wa Yesu ambao utaishi. Even a cup of cold water we give to little ones. Hata kikombe cha maji tukipatia hao wadogo. We will not lose the reward. Hatutapoteza jawabu letu. But if someone uses bad ways to attract a lot of people. Na kama mtu atatumia njia mbaya kuchukua watu wengi. Even though he might have a big church. Anaweza kuwa kuna kanisa kubwa. What he is building in God's sight is actually torn down. Chenye anajenga katika macho ya Mungu kitaharibiwa. Now, another way that we destroy God's ministry, njia nyingine tunaharibu huduma ya Mungu, it's when we look at the people in a church or other people, tunapoangalia watu kanisani ama watu wengine, we have prejudice, ambapo maangamizi, we have negative feelings towards some people, tunakuwa na mawazo ya kinyume kwa watu wengine, we dislike some people, hatupendi watu wengine. So all this actually the Holy Spirit will speak to us. Haya yote Roho Mtakatifu atatunenea. But make sure that we will listen to the Holy Spirit and obey him. Na tuhakikisha kwamba tunasikia Roho Mtakatifu na tunamheshimu. Now I've seen people lay hands on people. Nimeona watu akiwekea watu mikono. And you know to make it look great. Na kuifanya kwa ya nguvu sana. They push people. Wanasukuma watu. Now, why do they push people? Kwa nini wanasukuma watu? Do they do it for them? Je, wanajitendea? Or for how, you know, how they look in front of people. Ama jinsi vile wanavyoonekana mbele ya watu. I'm surprised to hear that even powerful evangelists do that. Ninashangazwa sana hata wainjilisti wa nguvu wanatenda hivyo. And I say, did they think about what God thinks about it? Ninafikiria je, wanafikiria jinsi vile Mungu anavyowaza? So I hope we all always say, Lord, what do you think about this? Na hivyo ndio tunavyoomba ya kwamba Bwana unafikiria nini kuhusu haya? How do I obey you totally? Ni kuheshimu namna gani kiwaziwazi? Okay, so the attitude is very, very important. Sasa ya mawili, ni ya muhimu sana. If not, you work so hard. Sasa ukitenda kazi sana. And you're tearing down what you do. Unaleta vunja tena chenye umejenga. Okay, and then when we do it out of a heart of love for God and people, na tuwe na upendo kwa ajili ya watu na Mungu, God will bless our ministry and our life. Mungu atabariki huduma zetu na maisha yetu. And then you will have full confidence. Nutakuwa na ujasiri kamilifu.